tulinunua hii shamba ya Embakasi Ranching Company as early as 1975 and up to today we have never got our rights. Therefore, that's why we came here hoping that the government on behalf of the members who have been given unfair justice or should be given fair justice, social justice. Mimi ningetaka hii title siangaliwe tena. Kwa ningetaka hii title iangaliwe tena kwa sababu ingine si ya kawaida. Ingine ni fake, ingine ni watu wengine wanapewa ukileta ukipeana barua yako hapa unanyang'anywa. Walibadilisha ile kadi zetu za ile ile certificate. Wanaleta ingine wanapatia watu wote nani member. Hata ile mtu alikuwa na yake original unaandikwa nani member, hata usipata document ya kwenda kufuata. Nauliza Uhuru atusaidie. Kwa sababu watu wengi kura hata wanalalamika kwa Uhuru, anasema Uhuru ndio anifanya wanyanganyu, na si yeye, tunajua ni wakora tu wamejiform. Sasa hata watu anataka watu wa Gatundu wameanza kujukia president, na ni na si yeye, ni watu hapa. Mimi nimeanza kufuata hapa kwa sababu niliwachiwa na baba yangu tangu 1978. Yes. Sijapata haki. Ile nimepewa walipea mtu mwingine na ikajengwa. Ningependa uangalie. Ile title alikuwa anapeana, alikuwa ametanganywa na wale wako ofisi saa hii. Kwa hiyo they are not the right titles kwa hii mashamba. Mimi nataka hiyo samba nitoleo hiyo watu iko hapo, na niweze kujenga na watoto yangu sababu niko na tabu sana tangu hawa wameingia hapo. Uko na title? Peana wakati hakupeana title watu wote. Kwanza mimi sina title. Hata wengine hawana title, wengi wetu hawana title. Na kulingana na vile nimefuata hii plot, kuna hii mambo ya msunguko. Ofisi inatumia namna ya we ukuja leo, ukuja kesho, ukuja hii wiki nyingine, we uchoke, ama pale unaomba ruhusa unakosa, unanyimwa mpaka yani uende ibakiwe, yani umechoka kufuatilia. Ndio angalau wapee wale watu wanataka kuwape kuachia hizi plot.